wetu, wazamini wetu wametuona na ameweza kutukomboa kwamba mtoto wa kike asikose masomo siku hata moja. Wamekuwekea mazingira mazuri, lakini vile vile hata serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yenyewe imetuwekea misingi mizuri. Kwa hiyo hapo uwezo kaniambia kwamba jamani, mimi siwezi kwenda shule leo kwa sababu shuleni hamna choo, shuleni hamna maji. Kila kitu kipo, sio? Lazima taaluma iende vizuri, sio? Kwa hiyo hicho ni kitu cha kujivunia, lakini vile vile ni kuwashukuru wadhamini wetu. Hezi salama utatumia vizuri kiasi kwamba darasani utaingia huna matatizo. Na nina uhakika hata saizi ukitaka kucheza unaweza ukacheza, sio? Ukisema kuruka utaruka, ukisema sijui nini utaruka. Lakini zamani ilikuwa hiki kitu hakipo. Lakini tunawashukuru sana wadhamini wetu ambao wametuona, wameliona hilo, kuona kwamba ni jinsi gani ya kumtetea mtoto wa kike, kumsaidia mtoto wa kike awe na hezi salama. Nimefurahi sana leo kuja kushiriki michezo na shule nyingine za jirani kwa wilaya yetu ya Kibaha. Tulijua tuweze kushinda katika hii mechi kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa hatufanyi mazoezi kwa sababu jezi tulikuwa hatuna. Ila tunashukuru Glory Pride wametuwezesha, wametuletea jezi na tumeweza kushiriki katika mchezo huu. Tumeweza kuingia nusu finali tukashinda na then tukaingia finali pia tukashinda. Tunashukuru sana Glory pamoja na wawakilishi wengine kwa kutuwezesha na nimefurahi sana. Kwa zamani watu walikuwa wanashindwa kucheza michezo mbalimbali ikiwemo netball kwa sababu walikuwa yani walikuwa kwenye labda kwenye breed, lakini walikuwa yani hawana uwezo ule wa kucheza kwa sababu walikuwa na wasiwasi kwamba nikicheza nitapungukiwa, yani nitakuwa na wasiwasi kwenye kitu fulani. Lakini kwa sasa Gold wameweza kutudhamini. Tunacheza tukiwa tuna furaha, tunajiamini na tuna furaha yani katika michezo. Kwa sasa hivi shirika la Glory imetuletea pedi. Tunacheza kwa kujiamini, hata msichana akiwa anaumwa anacheza. Cha pili ametuletea jezi kama hizo tumezivaa. Niwashukuru kwanza Glory pedi tofauti ya mwanzo ambapo ilikuwa shuleni kwetu na sasa hivi miaka minne ambapo nipo pale shuleni kuna utofauti. Cha kwanza mwanamke akiwa amevaa ile Glory pedi anakuwa na ule ujasiri. Anakuwa na confidence. Cha pili kushukuru nani kampuni ya Glory Pad ambazo Glory tulikuwa tunazonunua mitaani na zile ambazo tunanunua sasa hivi Glory Pad tofauti. Cha kwanza zina kiwango, zina ubora. Alafu tena bei yake sio kubwa kama tulikuwa tunanunua mitaani. Nashauri Glory Pad kwamba wao wanatuletea pedi mara nyingi nyingi wasituchoke ili kutusaidia sisi wasichana. Ini juga mau tutup ini juga mau.